Nadhani kila mmoja wetu anafahamu kwamba Mungu ni Mungu wa huruma, Mungu wa rehema na anasamehe kila dhambi. Hilo sote tunalifahamu. Nadhani iko hivyo. Lakini leo kupitia siri za Biblia nataka nikushangaze kidogo, lakini nikupe maarifa mengine tofauti kidogo. Nataka nikufahamishe dhambi mbili kubwa ambazo Mungu hawezi kukusamehe kabisa. Dhambi mbili ambazo Mungu hawezi kukusamehe. Nadhani umenisikiliza vizuri. Naitwa Innocent Mashauri na hizi ni siri za Biblia. Wewe ni rafiki yangu sana katika Kristo na Mungu amenipa kibali ya kuzungumza pamoja na wewe wakati huu mzuri kabisa. Maandiko yanamtanabaisha Mungu kama Mungu mwenye kusamehe. Mimi pamoja na wewe tunalifahamu hilo, lakini Mungu mwenyewe alivyokuwa akijitangaza kwa Musa, alisema kwamba yeye ni Mungu mwingi wa huruma, mwenye fadhili, si mwepesi wa hasira, ni mwingi wa rehema na kweli, mwenye kuwaonea huruma watu elfu elfu, mwenye kusamehe uovu na makosa na dhambi, wala si mwenye kuhesabia mtu uovu kuwa hana hatia kamwe. Kitabu cha Kutoka 34 mstari wa 6 mpaka wa 8. Lakini tumemwona Mungu hata katika historia ya Biblia akisamehe dhambi za watu na makundi ya watu mbalimbali, na hata leo anasamehe na anaendelea kusamehe. Na kama haitoshi, alimtuma mwanae wa pekee Yesu Kristo ili kila mtu amwaminie asamehewe dhambi zake na kuokolewa. Hata mtunga zaburi kwenye Zaburi 86 anasema kwamba kwa maana wewe Bwana u mwema, umekuwa tayari kusamehe na mwingi wa fadhili kwa watu wote wa kuitao. Hiyo ni Zaburi 86 mstari wa 5. Lakini pia Zaburi 103 mstari wa 3, neno la Mungu linasema akusamehe maovu yako yote, akuponya magonjwa yako yote. Ukweli usiopingika ni kwamba Mungu ni mwingi wa rehema na anasamehe dhambi. Lakini nikuulize ndugu yangu, umeshawahi kusikia kwamba hakuna dhambi ambayo Mungu hawezi kusamehe? Ukimsikia mtu anakuambia hivyo, usimkubalie. Ziko dhambi mbili, ukizitenda hizo Mungu hawezi kukusamehe. Kweli hawezi kukusamehe. Wala usishangae. Huo ndio ukweli wa maandiko. Dhambi ya kwanza ambayo nataka tuifahamu siku ya leo ni wewe kushindwa kumsamehe mwenzako. Maandiko yanasema hivi: kwa maana mkiwasamehe watu makosa yao, na Baba yenu wa mbinguni atawasamehe ninyi. Bali msipowasamehe watu makosa yao, wala Baba yenu hatawasamehe ninyi makosa yenu. Kwenye kitabu cha Mathayo sura ya 6 mstari wa 14 na 15. Hiyo maana Bwana anatufundisha namna ya kuomba akisema kwamba tuombapo tumuombe Mungu kwamba utusamehe makosa yetu kama sisi nasi tunavyowasamehe wanaotukosea. Dhambi ya kutokusamehe ni dhambi ambayo inawasumbua watu wengi sana. Usipomsamehe ndugu yako, unajipotezea baraka zako. Maandiko yanasema usiposamehe nawe hautasamehewa. Kuna watu wamejifungia milango ya baraka pamoja na kwamba wanajiona kwamba ni watu wazuri, ni kwamba wengine wanajiona waombaji, wanatoa sadaka vizuri, lakini wamejifungia milango ya baraka kwa sababu ya kutokusamehe. Hiyo ni dhambi ya kwanza, kushindwa kumsamehe mwenzako au usipomsamehe mwenzako. Ukweli ni kwamba hata Mungu hawezi kukusamehe wewe. Lakini dhambi ya pili ni kumkufuru Roho Mtakatifu. Kitabu cha Mathayo 12:31-32, neno la Mungu linasema kwamba kwa sababu hiyo nawaambia, kila dhambi na kila neno la kufuru watasamehewa wanadamu, ila kwa kumkufuru Roho hawatasamehewa. Naye mtu yeyote atakayenena neno juu ya mwana wa Adam atasamehewa, bali yeye atakayenena neno juu ya Roho Mtakatifu hatasamehewa katika ulimwengu wa sasa wala katika ule ujao. Hicho ni kitabu cha Mathayo sura ya 12 mstari wa 31. Lakini maneno hayo aliyasema Bwana Yesu baada ya kuwa ameletewa mtu ambaye alikuwa anasumbuliwa na pepo bubu. Na alivyomfungua mtu huyo, Mafarisayo akaanza kumkashifu kwamba anatoa pepo kwa kutumia nguvu za mkuu wa mapepo, yani Beelzebuli. Kitendo hiki kilimchukiza sana Bwana Yesu, akawaambia shetani akimtoa shetani amefitinika juu ya nafsi yake, bali ufalme wake utasimamaje? Na mimi nikitoa pepo kwa Beelzebuli, je, wana wenu huwatoa kwa nani? Kwa sababu hiyo hao ndio watakao wahukumu. Lakini mimi nikitoa pepo kwa Roho wa Mungu, basi ufalme wa Mungu umekwisha kuajilia. Na ndipo alipowaambia atakayemkufuru Roho Mtakatifu hatasamehewa daima. Rafiki yangu, ni vizuri ukayajua haya. Usije ukajikuta unaingia katika mtego wa dhambi hizi ambazo hautasamehewa kamwe. Itakuwa ni kilio na kusaga meno. Bwana Yesu Kristo anakupenda sana. Achilia makosa ambayo fulani alikuwa amekukosea ili ufungue mlango wa msamaha kwako binafsi. Hizi ni siri za Biblia. Mimi naitwa Innocent Mashauri. Kama haujasubscribe YouTube channel yetu, fanya hivyo, itakusaidia kuendelea kupata mafunuo mbalimbali ambayo yatakujenga na kukuimarisha zaidi kiroho. Mungu na akubariki sana.